una kila aina ya sifa ambayo iko hapo mwa dunia ya kuchoyo mwanamke. Kwa kweli unafaa sana. Ah, lakini Zere, mimi acha nikwambie kitu kimoja. Zere, mimi nakufananisha na mwanamke mwenyewe. Na mboga ilipikiwa ikawekewa viungo vyote. Wakaweka kila aina ya kiungo chenye kina exist mwa dunia. Lakini wakasahau kutia chumvi. Mzee, na kuomba badilike. Bebe. Badilika. Mbona nimeshabadilika? Hapana, haujabadilika. Tabia yako mbona nayo ni mbaya sana. Mzee, si utabadilika, mimi nitakwambiaka. Mzee, hata sasa umebadilika sasa. Lakini bado nibadilika mimi. Bebe. Mimi nakupenda sana. Na mawazo yangu niko kwa somo baya. Mimi napenda siku moja ujue mama na mimi niujue baba. Unanielewa? Merci sana. Hata salamu. Salamu kwa Zedani. Mzee, mtoto wangu, badilika. Ungerudia kwanza nikwambie kuna nani nikutana hapa hapa kwa niko shone. Kuna toka mama umoya hapa. Anasema sasa bana toka mbali na bwana yake. Kuna kabambi wa mimba wapata hapa. Sasa wacheni na bwana yake. Unasumbua bwana yake sana siku yote bwana yake alale juu yako. Mtoto wangu, badilika. Bwana yake mimi namuitaka. Mimi namuitaka. Na njoo ingali mwanzo. Banga unaona hapo bangali watajipanga kumirongo maki bangali watajipanga sababu umeskalie juu yangu mie nakwambia watapata tabu sana mie njoo zele unasikia watapata tabu sana mimi nakwambia mama Emma. Sikiza nikwambie Zele. Ukiniambia kama na mimba kama sijakuelewa paka sasa. Yaani juzi tu mimba tu. Ah! Uliwaza mali nini? Seba, hii muda tuko na hapa sio muda kulaumiana. Ni muda kuangalia nini tunafanya, sio wanzeni naumia mie. Sasa wewe unataka nifanye nini? Kuangalia tu nini tutafanya Seba, mimi nishakuwa na mimba. Okay. Mimi niko na wazo. Isikoti ya kutoa? Ah, kwani kutoa kuna tatizo? Niko hapa unipete this man tu. Ile this man paske mimi singependa wewe bakulete kwa nyumba sasa vile mtu sasa vile mbuzi maana tamsaki hapana. Ah, ningependa bakulete mzuri kila mtu ajue kwamba Nseba alioa. Unaona? Kwa ndio hiyo tu. Sio unasemaje? Mimi kwa kwangu tu saki tu na Nseba. Wote kwa nalibema mimi naenda. Okay, okay. Safi sana. Nashukuru sana. Ah, basi. Naomba unipate hii this man tu. Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa? Sawa. Okay baby. Okay baby. Mimi nakupenda sana. Hmm? Ah, baby. Okay. Mezaenda. Ah, hakuna shida. Baby nakupenda sana, sana, tena sana, tena sana. Okay. Tutaonana basi. Sawa. Unafanya nini? Ai. Acha. Kishi basi.
yani siku zote haukwagi mwai maisha hivi. Unakuwa unaikala unawaza, sijui unawaza nini? Hata mimi niko nawaza mimi nikwambia. Yani hiyo tu ndio kusumbue. Wewe peke unaenda kwao. Bazazi yake wanakwambia ulizia kwa bajirani. Hivi kwanza wazi kwa jifikirie kwanza. Ujue ni nini kile kinasababisha wazazi wanakwambia vile? Kaka sikiliza. Usibaki una jambo ya mawazo unasikia? Ile mpango wako ushasema utakimbia, wewe kimbia tu. Nisho ni kingine kia mbona. Sasa unafikiri kikimbia na fita kuaje? Na itakuwa? Unapenda ule mtoto mwaiko wako? Sawa. Kakangu Seba. Sai tunjua natoka. Ameenda? Anasafiri. Kumbe kuniambia kitu na nilikuwa naye jana. Isibii sasa ajui nitokee tu vya ghafla tu mkubwa anamuitisha aende. Mai. Kusema kweli kakaka ananitrahiri sana. Ananitrahiri sana kwa kisi nilikuwa nampenda. Sana. Nakia kumbua, kume kumwaminia mwanaume, ni sawa sana kusegamia kidogo kia ndivu, juu siku nisi uta kuangushi. Sasa Dema, mimi nataka niende, lakini ukiongea na kaka yangu mwambie, kweli nashukuru sana. Kuvintu ananifanyizia, nashukuru. Sawa, tamwambia. Dadangu sikiza nikwambia chana. Mimi naenda hivi. Safari yangu inapamba moto hivi. Haya sawa, lakini mimi sitakushirikiza. Ah, hamna shida, hamna shida. Sawa, bye. Bye. Nashukuru sana Kiana. Nashukuru sana Kiana. Nilikuwa na ndoto ndoto naenda kukimbiziwa, nakimbiziwa hata kwa mtupa shimoni. Lakini nashukuru kunitoa mshimo. Ndoki inamaanisha ule mtoto si wa kwangu. Mtoto ni wa kwako. Zen. Sawa ndaka ya zen. Sawa nashukuru. Sawa. Nashukuru. Nataka nikusaidie. Nao nisaidie. Kama utakuwa tayari. Sasa itawezekanaje sasa? Ila sana. Mtoto moya, unikoroge hivi kabisa, nikunye sumu juu yako mama angu. Unafaa mzuri sana mtoto angu, Mungu akubariki sana mtoto angu. Na ile laana yote mimi natoa kwako kabisa, Mungu akubariki, akubariki uzale baba, uzale mama, uzale kaka, uzale dada. Na ingine mtoto angu, atukua nashukuru sana.
mais lakini makwafe ya kibarabara ndio itoshe mtoto wangu. Ndio nabadilika sana ifone makwafe uitoshe mama. Uitoshe mtoto wangu. Sawa mwana kusikia mimi ndaitoa. Asante. Lakini nitaomba kwanza. Na tu jikaze mtoto wangu sana utoshe makwafe juu wasi kwasi. Ndio nitasema wakati ya mbele. Sawa mama. Penda unge nikimbia. Ile kunikimbia, kunikimbia kwa wewe, ilionesha sample saka kwa mpenzi. Sikiza. Mimi nakupenda sana. Ndio maana leo naomba nikufuate kwa sababu umebadilika. Tabia yako wewe ndio inanifanya mimi nikimbie. Lakini kweli mimi nakupenda sana, tena sana. Kweli unanichukisha sana, sana. Mbona tusafiri kuna nipondea muda? Okay. Basi tuache na hayo. Vipi bwana mtoto wetu? Mtoto wetu? Ya. Wewe unalikwambia kuna mtoto hapa? Kile alikwambia zile. Kila mtu anajua hapa hivi kama ni mtoto. Na mimi najua kama ni mtoto yule mtu ambaye kuna ni wa kwangu mimi. Yes. Sikia nikwambie sasa. Ulitokaka ukaenda ukanikimbia. Ulinikimbia. Esta. Unajua baada ya kwenda nini ilitokea? Usinishushie heshima sasa mimi niko via mtu. Unasikia? Mimi niko via mtu. Mimi sina mtoto wa. Mimi niko na mtoto wangu. Okay. Basi. Basi. Naomba basi nikomba kupokea zawadi yangu hii ambayo nimeleta mtoto wangu. Hii ni zawadi yangu ambayo nimeleta mtoto wangu. Yes. Nguo zimoe ziko ndani. Zinakosa fasi ya kukala. Sasa hizi ndazitia wapi mimi? Please. Naomba kupokea zawadi yangu. Sina fasi ya tezi nguo zangu. Ni heri tu ungetoka wapi. Sema kule mwisho wa nina mwema sana. Ndoke usiku ndani kutabani, tabani, tabani. Nilikaa chini kitanda nikikaa chini kawasa. Nikauza vikwa nikuta maisha. Bina pitia maisha. Na bibi nanikuta mwa hii wakati. Kicho kaluma sana. Kicho liluma sana sana sana. Hadi mwisho atisha mira mira ningekuwa nikuadisia. Nana kika skili mawazo ya nini? Angalai si unakuwa. Eh? Shayo. Ni pole pole. Kusema kule utajua. Baada sasa siku tafika utajua tu. Sawa. Ase mgonjo. Eh? Wewe si mgonjo kwa mboko mgonjo wewe. Eh? Mgonjo mwenye achoki na bana mke. Nikiingia hivi bana mke, nikiingia hivi bana mke. Hivyo usikii haya. Mzeli. Mgonjo kwa shina uko unachoka na bana mke asiye kwa mgonjo. Mzeli. Acha kunishimamia yako. Sasa hivi nikuleta. Nakia kama hata makuta. Sina ya mingi. Makuta. Nisikize mzeli. Kama itakuwa ni makuta ni nakuleta panzele, juu utatoka zero. Pala kupatia uwe makuta nzele, pala kupatia uwe makuta. Nibona nisikamati, nisupe mwese ama nisupe mtanganika.
makuta, makuta, kafua, kafura mwenu. Tasikia nikwambie, siku nitakuona kwetu, siku na miguu yako mbili unaikona unakona unakanyaga unakanyaga kwetu, ujue utarudia na moya na mimi nabakiana na moya. Baba usipima kifika kwetu nakwambie. Ni kwetu la kwanza na ya mwisho. Zele, msikilizeni. Huwezi kufika kwenu. Hata siku moja siwezi kufika. Sasa mimi nakwambia hivi uloge ufike kwenu. Sasa nakwambia hivi zele siwezi kufika kwenu. Ukiona nafika kwenu, hiyo yako kinanileta. Nakwambia hivi usipimaki. Uloge ufike kwetu. Upime tu. Utaniona. Chinga, bafu, malaya. Ah. Ni mwanzo ule. Yeah! Akupige. Nisikize shayo. Nilikuwa na mchunga hapo hapo. Apime kukugusa hapo. Njoo angeona ya fulero. Ninge mpiga hapa. Ninge mtuanga. Ninge mtua. Yeah. Ndoge pa shiro wangu wacha naye. Yeah. Yeye ninge mtuanga. Atoke kule. Sana, lakini ungechunga baba na mama wakue hapa. Na ubasikie maneno yote. Hapana bofu. Kusema ukweli bofu, sina ile muda kuchunga baba na mama. Nadhani gisi uko pale natosha. Bofu, ndaongea na huko pale vile. Sasa nakwambia uchunge baba na mama wakue pale. Mimi kaka, ndamua aje. Bofu, haina sina ile muda ya nadhani nitakuwa ya kumbu ya kwanza na ya mwisho kufika pa kweli. Bila kukawia bofu, nataka nimuulize Nzele. Na nikikuuliza sitaki unipeleke huku na huku Nzele. Nataka nikikuuliza unijibie vile wewe sasa wewe unakuuliza. Nzele. Nataka uniambie siri gani unaficha. Mimi sina siri. Hauna siri? Nzele. Kwa nini utakutunisha kidonge changu Nzele? Kwa nini utakutunisha kidonge changu Nzele? Kusema kule kama kuvunia nilikuvumilia sana Nzele. Ulinitesa mimi Nzele. Nilifuata nikagonga mimi wote sababu yako Nzele. Unasema kuna siri? Mimi sina siri tena. Uko na siri Nzele. Unasema kuna siri mimi najua bofu atausema siri anaficha. Mwaitu madakika hapa. Atasema siri anaficha. Bofu nashindwa kuwaelewa. Tokea unaanza mko unaongea na wewe Nzele. Sijui mko nataka kuongea nini. Kusema kweli bofu usitaki kucheza mbele ya muziki. Polepole utanielewa. Nzele. Unasema kuna siri unaficha. Mimi sina siri yote ninafuchika. Mbona nataka nisemesha bongo? Nikikuangalia Nzele mwanamke mzuri sana. Lakini sura yako ifanya tabia yako. Kitendo ulifanya Nzele kilimkwaza mimi. Lakini kwanza familia yetu yote. Hivi Nzele nikisaki itatokea hapa utaweza kunilipa? Bofu. Familia yetu utaweza kunilipa? Nishakwambia mimi mwenyewe nashindwa kukuelewa. Nitanielewa tu bofu. Ah. Tunasema hauna siri. Ninakwambia sina siri. Wenzeli. Nini nyo? Siri gani mimi? Mbona wewe unachukia? Kaka sasa nikwambie, huyu mimi nishamuelewa, mimi nishamuelewa. Huyu anaogopa gharama, huyu. Gharama za mtoto ndio anaogopa, huyu ndio anataka sema vya mingi hapa. Gharama. Na kama ni gharama, unikalisha hivi. Nisikize bofu. Huyu nilimgharamia sana. Kama kuku alikula sana, mimi sikumpatia huyu. Alinitesa bofu. Nilifanya depase mbalimbali. Leo nishindwe gharama tu. Ndosha sasa nishindwe. Sasa sikize Nzele. Chungu utaona. Utapata ya sasa hii. Aoti. Aochi. Nje kiana, nje kiana. Uli kiana mzuri sana. Uli kiana mzuri sana. Na taongea kweli. So unamleta leo huyu mjua akifanya nini? Akifanya nini? Aochi ongea. Bofu, nashindwa kuelewa. Ulikuwa na watu? Bofu, nakwamba utanielewa tu. Bado muda tu utanielewa. Sema kweli Aochi. Unamjua ule? Ndio namjua. Alikuwa anazoea kufika kwangu. Kwako. Na nani? Na rafiki yangu Simba. Nzele. Tulia kwako. Unamjua Simba? Simjui Simba. Utamjua sasa. Utamjua sasa. Bofu nasikia anasema. Anasema mjui Simba. Ile nakwambia atamjua sasa hii. Simba! Simba! Yes. Mm.
nini komedi ni nini? Bofu, chunga kidogo. Bado muda chunga kidogo. Naza utanielewa. Ninaona pole pole unaendelea kunielewa. Zele. Mwanamke. Kumbuka mwanzo nilikwambia nini Zele? Nilikwambia unataka kucheza ngoma usijua asili yake. Na karibu na karibia kuvunjika kiuno. Naza unanielewa sasa. Seba. Yes. Uyu nani yako? Kwa kifupi boyfriend, uyu hapa ni mpenzi wangu. Nani boyfriend yako? Nani boyfriend yako? Boyfriend. Mimi nafikiri kitu ambacho tukijua. Lakini anakuambia wewe sio kitu usichokijua sasa wana usiku wa giza. Nafikiri utaelewa tu. Kwa kweli huyu ni mpenzi wangu. Na ni muda mrefu sana. Nilikuwa sipo. Lakini nashukuru kwa kaka hapa. Ambaye Mungu alimuingia mpaka nifikisha mpaka hapa mimi. Na kitu kingine boyfriend sikudanganye. Huyu mtoto mbale naye ni wa kwangu mimi. Unasikia boyfriend? Hii bofu unasikia? Unasikia bofu? Nzeli. Nzeli. Hivi nikisema nilipishe hapa sasa bibi utakuwa na fursa kunilipa zeli. Kugharamia tu nilifanya bofu. Utaweza kunilipa bofu? Bofu. Nzeli. Unanipatia mtu sio kwa kwangu. Na kwanza gharama zote kumbe mtu sio kwangu. Nzeli. Bofu utaweza kunilipa? Nzeli. Hii habari naota au ni kweli? Wacha niko naumbia. Dadangu huruma sana. Huruma sana. Kwa hii alionifanyia tu. Kwa ila chika tu na kula kama unipadilikia kabisa. Sasa bofu. Kwa hiyo nakuelewa sasa. Nakuelewa. Sasa kitu kwa nitakwambia bofu. Usinidai mi gharama zako. Sawa? Usinidai mi gharama zako. Bali. Lakini dai ya huyu huyu mwenye mchamba kukutana naye. Sawa? Njoo akurudishie gharama zako. Hautanidai mimi. Bofe, nisikate kauli. Usiniti bofu. Nasema usiniti, sikujui na sitakujuaka. Unionaga mimi? Au mimi nikuonaga? Asante sana. Nisikate kauli. Kama ikibidi kugharamia. Basi, nafanya gharama yote. Kimini kulipa chenye kaka aligharamia mimi nitakifanya. Okay, mwalizani uko huko. Uko huko. Hapana mimi. Niko ndani mtoto kama atampata. Nzeli. Unaumiza roho yangu sana. Bofu. Bofu. Nakusikia bofu. Matepita. Nakusikia bofu. Nasema ulikuwa unavuka mwanzo sana. Nasema leo unatulia, Nzeli anatulia. Me kusema kweli, Nzeli anakosa. Kosa ni ya kwangu. Na sasa singelumparamia Nzeli utangelikuta kosa ni ya kwangu mimi. Siwezi kalipisha kisasi. Hapana kasikile. Kosa no, sebaka kwangu mimi. Kosa ni ya kwangu. Sababu mimi singelumfuata Nzeli na kumbeba mgeto, singe aingenikuta hii. Sasa sikuze Nzeli. Mimi niko naona hivi. Nzeli mpatie sebaki yake. Mimi nasamehe. Nasamehe yote. Mbaki kwa usalama. Unaenda lakini ukiana huyu. Wewe ni muuni. Nasema tena uko muuni. Samani, samani boyfriend. Mimi si mani boyfriend kwa pesa hiyo. Mimi boyfriend yako mimi. Sasa ulikimbia huyo mwanamke. Sawa? Ukamkimbia ukatoka ukaenda. Lakini sasa inaja kuna mtoto wewe. Boyfriend kwa sababu kutoka kwangu. Niko sio kwangu boyfriend, naomba unielewe. Au una akili. Nasema una akili. Haikiwa kutumikisha kwa Kristo. Wewe ningekutia ndani. Unasikia? Toka wewe. Toka wewe nyumba ya siri. Toka. Sawa. Imbwa. Na wewe. Toka. Pata mzao. Kama roho. Matoka roho ni yema. Imbwa. Nalifanana hizi.
Bébé? Baby?